mustari wa nane. Hallelujah. Hallelujah. And truly give an honor to God, Jesus Christ, the precious Holy Ghost. Give an honor to the angel of this house, Bishop Zachariah, First Lady Stella, all the clergy, to a whole household of faith. We give honor. And truly, we just thank God from coming from USA to Kenya. We are so happy and excited about it. And God has a word for you. Tunashukuru Bishop Zachariah, First Lady Stella, na zaidi Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kufika hapa tena. Amen. What is it? Kalabu? Kalabu? Karibu. Karibu. Welcome. Karibu. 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 Forget the American. Yes. But welcome. Hallelujah. Karibu. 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 I'll get it. I'm going to learn my Swahili. Hey, anasoma Kiswahili. Amen. Hey, hallelujah. But I feel welcome. Anasikia amekaribishwa. To be in the house of the Lord tonight. Kuwa katika nyumba ya Bwana jioni ya leo. And God gave me for a topic. Na Mungu alinipa ujumbe. For 2024. Kwa mwaka wa 2024. New beginning. Mwanzo mpya. And forgiveness. Na kusamehe. Can you say new beginnings? New beginnings. Mwanzo mpya. And forgiveness. Na msamaha. Forgiveness. Msamaha. Hallelujah. So new beginnings in forgiveness. Mwanzo mpya na msamaha. And sometimes forgiveness is the hardest thing for people to do. Wakati mwingine msamaha ni jambo ngumu sana kwa watu kufanya. When you do somebody wrong, ukimkosea mtu.